Ninashukuru. Na maafisa idara usalama kaunti ya Nandi wameteketeza na kumwaga lita zaidi ya 5,000 za pombe haramu iliyonaswa katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo. Akiongoza flyo eneo la Kabiet, kamishna wa kaunti ya Nandi Harman Shambi amesema kuwa hatua hiyo imechukuliwa baada ya watu 19 kukamatwa na kufikishwa mahakamani kutokana na biashara ya pombe haramu. Shambi ametoa wito kwa wakazi kujitokeza kupiga vita pombe haramu na kuwataka wote ambao wangali wanaendeleza biashara hiyo kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha. Iko shida, wanaume tujichunge jamani. Kuna vitu huko pombe inatengenezwa kwa njia zingine chafu, mazingira mabaya, nguo zingine mpaka za ndani unakuta zinatoka kwa pombe, hi-fi. Tunataka sasa wananchi wetu nao wajue, hata kama mambo ya pombe pia ni hatari, lakini kwa mambo ya kiafya. Kama wewe kazi yako unataka tu kunywa pombe, tukunywe pombe zile halali na mahali halali, mahali safi.